hatuwezi kukuhukumu tukikuona ukifanya kazi na serikali iliyoko sasa. We will not judge you because we understand kuna mipaka ambaye paka lazima uvuke kuletea watu wetu maendeleo, sivyo? Lakini vile vile nataka kuambia ni haki yako kama gavana wa Mombasa kufanya kazi na serikali ambaye iliyoko sasa, sivyo? So fanya kazi nayo, na tumeona, nimesema hapa awali. Mtazamaji, huyo ni aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa, Ali Hassan Joho, ambaye amezungumza siku ya leo na kusema kwamba gavana wa kaunti ya Mombasa Sharif Nasri anafaa kufanya kazi karibu na serikali ya Kenya kwanza, ili kuhakikisha kwamba watu wa Mombasa wamepata maendeleo. Kulingana na Hassan Joho, anasema kwamba lazima na Sharif Nasri ambaye ni gavana wa kaunti ya Mombasa afanye kazi karibu na serikali ili kuhakikisha kwamba wamepata faida ama watu wake wa kaunti ya Mombasa wamepata faida, lakini pia wamepata maendeleo ambayo ni kutoka national government. Lakini